Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Leo ni Agosti 14 mwaka 2026. Tuombe. Baba mwema uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa ajili ya nafasi ya kujifunza neno lako. Tembea nasi tujifunze chini ya ulinzi wako na maongozi yako, nasi tuweze kuelewa tujifunzacho katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema dhambi za ulimwengu. Isaya 53 aya 5 inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Baadhi wana mitazamo finyu kuhusu upatanisho. Wanafikiri kwamba Kristo aliteseka sehemu ndogo tu ya adhabu ya sheria ya Mungu. Wanadhani kwamba ingawa ghadhabu ya Mungu ilihisiwa na mwanawe mpendwa, yeye kupitia mateso yake yote machungu alikuwa na ushahidi wa upendo na kibali cha Baba yake, kwamba malango ya kaburi lililokuwa mbele yake yaliangazwa na tumaini angavu, na kwamba alikuwa na ushahidi wa kudumu wa utukufu wake wa baadaye. Hili ni kosa kubwa. Uchungu mkali zaidi wa Kristo ulikuwa ni hisia ya chuki ya Baba yake. Maumivu yake makali ya akili kwa sababu ya hili yalikuwa ya nguvu kiasi kwamba kuhusu haya mwanadamu anaweza tu kuwa na dhana hafifu. Kwa wengi kisa cha kujishusha, kudhalilika na kafara ya Bwana Mungu wetu hakiamshi shauku ya kina zaidi kuliko kisa cha kifo cha mashahidi wa Yesu. Wengi wamepitia kifo kwa mateso ya polepole, wengine wamepitia kifo kwa kusulubiwa. Kifo cha mwana mpendwa wa Mungu kinatofautiana vipi na vifo hivi? Kama mateso ya Kristo yalijumuisha maumivu ya kimwili peke yake, basi kifo chake hakikuwa cha uchungu kuliko vifo vya baadhi ya wafia dini. Lakini maumivu ya mwili yalikuwa ni sehemu ndogo tu ya maumivu makuu ya mwana mpendwa wa Mungu. Dhambi za ulimwengu zilikuwa juu yake. Pia hisia ya ghadhabu ya Baba yake alipokuwa anapata adhabu ya sheria iliyovunjwa. Haya ndiyo yaliyoiponda roho yake takatifu. Utengano ule ambao dhambi huleta kati ya Mungu na mwanadamu ulitambuliwa kikamilifu na kuhisiwa vikali na mtu wa Kalvari aliyeteseka bila kuwa na hatia. Alionewa na nguvu za giza, hakuwa na hata mwale mmoja wa nuru ya kuangaza siku za baadaye. Ilikuwa ni katika saa hii ya kuogofya ya giza, uso wa Baba yake ukiwa umefichwa, majeshi ya malaika waovu yakimzunguka, dhambi za ulimwengu zikiwa juu yake, ndipo maneno haya yalipotoka midomoni mwake kwa uchungu: Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa kulinganishwa na jambo kubwa la uzima wa milele, kila kitu kingine kinakosa maana kabisa. Leo ni Agosti 14, mada ikisema dhambi za ulimwengu. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nasi sasa na hata milele. Amina. Nyakati tunapitia uzoefu mgumu sana, tujaribiwa kurudi nyuma, hatimaye kukata tamaa. Ni kweli yaumiza moyo kwa yale tunayopitia, japo sisi twaamini vyote vitakoma, vitakoma. Ni nyakati tunapitia uzoefu mgumu sana, tujaribiwa kurudi nyuma, hatimaye kukata tamaa. Ni kweli yaumiza moyo kwa yale tunayopitia, japo sisi twaamini vyote vitakoma, vitakoma. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasito
tutafika tu. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasitukatishe tamaa, tuwe na imani tu. Mungu ametangulia, hakika tutafika tu. Sasa umtazame Bwana Yesu, yuko upande wako. Ile udhanilo ni gumu, yeye hurahisisha. Ujipe moyo mpendwa, simama kwa ujasiri, mbele yako tazama, ni wakati wa kusimama tu. Na sasa umtazame Bwana Yesu, yuko upande wako. Ile udhanilo ni gumu, yeye hurahisisha. Ujipe moyo mpendwa, simama kwa ujasiri, mbele yako tazama, ni wakati wa kusimama tu. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasitukatishe tamaa, tuwe na imani tu. Mungu ametangulia, hakika tutafika tu. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasitukatishe tamaa, tuwe na imani tu. Mungu ametangulia, hakika tutafika tu. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasitukatishe tamaa, tuwe na imani tu. Mungu ametangulia, hakika tutafika tu. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasitukatishe tamaa, tuwe na imani tu. Mungu ametangulia, hakika tutafika tu.